Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naomba kwa ajili ya kila mtu anayenisikiliza apate kumlea. Wewe unaituma neno lako. Neno lako ni kweli. Tutakashe kwa hiyo kweli. Neno lako ni kweli, e Yesu. Ndugu unayenitazama, Mungu anakupenda sana. Tunaanza mfululizo wa neema ya ajabu juu ya kuvuruga sheria ya shetani juu ya mlango wa ndoto au lango la ndoto, jinsi ambavyo shetani anazitumia ndoto kupanda vitu vibaya. Soma katika Mathayo 15, anasema watu walipolala, adui akaja akapanda. Walipolala usingizi, akaja akapanda. Roho Mungu amenisukuma nikupe maana tafsiri ya ndoto zinazohusiana kwanza na chakula. Kila mtu naamini anakula chakula, na ni muhimu sana ukajua unapokula kwenye ndoto, what happens when you are eating the dreams, what is happening. Kwa sababu maisha ya mtu yana siri ya ajabu sana. Kile ambacho kinatokea katika ulimwengu wa roho kina mahusiano na kinachomtokea katika ulimwengu wa mwili. Kwa ili ujue ya kwamba matatizo yako yana kikosi, hakuna mwana jeshi asiye na kikosi. Lazima unapomwona mwanajeshi yuko either kwenye kikosi cha ardhi au kikosi cha anga au kikosi cha nchi au kikosi cha baharini, vyovyote vile, kwa tatizo unaloliona kwenye maisha yako linatokana na kile kinachoendelea kupandwa kwenye ulimwengu wa roho katika lango la ndoto. Ni muhimu sana ukaelewa. Wakati Ayubu anapata mambo ya kumpelekea kuingia kwenye matatizo makubwa aliyoyapata, ambapo shetani alienda kuomba ampige Ayubu mbele za Mungu, Ayubu anaonyesha siri iliyotokea, kwamba ukisoma katika Ayubu 7:13, anasema wakati wa njozi usiku ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Kwa alimtia hofu kwa maono, na kwa sababu alikuwa anamtia hofu ya matukio mabaya ambayo ilibidi yamtokee kwenye ndoto kabla ya kumtokea. Let's say kwamba tunasikia kwamba ni Ayubu, kuna ngamia waliangamia, huyu ni anaripota, anasema mtu anakuja kulipoti kwamba mimi nimepona tu, mimi kukuletea habari nini, ng'ombe wameangamia nini, watoto wameangamia, kwa kulikuwa na ripoti mbalimbali. Lakini kabla ya zile ripoti kutokea katika mwili, nisikilize kwa makini, zilianza kuonekana katika ndoto. Kabla ya ripoti kutokea katika mwili, zilianza kuonekana katika ndoto. Hivi vitu ni vya muhimu sana ukaelewa, kwa sababu kiongozi wa kiroho anakupa maarifa ya kiroho yatakayokusaidia kuepuka au kumoa vitu vilivyopandwa na adui katika ulimwengu wa roho ili visikupate ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ni mbegu, na ulimwengu wa mwili ni matokeo ya ile mbegu au matunda ya ile mbegu iliyopandwa ulimwengu leo. Na kwa sababu chochote kina chanzo, chochote kina chanzo. Ukimwona mtu ana kula ndizi, ile ndizi haiwezi kawa peke yake tu, kuna mkungu ambao imetoka kwa, kuna chanzo cha tatizo lako. Noma tunaona kama ni kama limetokea tu, halina mbele wala nyuma, lakini ulimwengu wa roho Biblia inaonyesha kabisa vitu vinapandwa wakati wa usingizi. Sasa ndoto unaweza ukazikumbuka au kaumeza, lakini noma tunakumbuka au unasahau. Ni muhimu ukawa na ufahamu. Kuna maarifa ukiwa nayo huangamia
kama anavyosema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu na kuzimu kunapenda watu watekwe mateka kwa kukosa maarifa. Kutekwa mateka maana yake ni kuchukuliwa kwa namna ambayo unakuwa chini ya nguvu fulani ambapo huwezi kujinasua, ila unaona kabisa kama mtu akiteka mateka anachukuliwa anaenda uwawa kwa sababu ametekwa, hawezi epuka ile hali ya kwenda kuwa. Kwa nini? Kuna kitu kimemweka chini afuate hata asichokitaka. Sasa nisikilize, katika ndoto kuna mambo mengi, lakini sehemu kubwa ya ndoto ambayo wachawi wanaitumia ni sehemu ya anga la vyakula. So kuna chakula cha ulimwengu wa roho, kama unavyokula chakula cha ulimwengu wa mwili, wali, pizza na ni vichukua, unakula vitu fulani ambavyo wewe unavipenda katika mwili, unakula na lengo la kula katika mwili ni jema kabisa. Lakini tunaona kabisa Biblia inaonyesha kuna chakula cha roho, na hesabu ya ulimwengu wa roho kama ni chakula cha roho ni tofauti na cha mwili. Ndio cha mwili kinaingia kinakuwa sehemu ya maisha yako kimwili, na cha roho vivyo hivyo kinaingia kinakuwa sehemu ya maisha yako kiroho. Hesabu ya ulimwengu wa roho ni moja ongeza moja moja, tofauti na hesabu ya ulimwengu wa mwili moja ongeza moja ni mbili. Ulimwengu wa roho hesabu ni moja ongeza moja ni moja, na hao watakuwa mwili mmoja. Kwa unapokula chakula cha ulimwengu wa roho unaambatanishwa na kitu fulani, aidha ni roho ya mauti, aidha ni roho ya umaskini, aidha ni roho ya kuangusha wenye dhambi, inakuwa kama nafsi yako, inakuwa kama roho yako. Ndio maana shetani anapenda kuvipanda hivi vitu. Kwa unashangaa mtu haikuti ajali barabarani akipandiwa chakula kilichosemeshwa ajali. Ajali anatembea nayo, hata kama ataipata barabarani au ataipata kwenye nyumba, ile ajali anatembea nayo kwenye nafsi, anatembea nayo kwenye mwili wake. Ndio ubaya wa kupandiwa mambo na adui katika ulimwengu wa roho kwa njia ya ndoto katika eneo la chakula. Naomba unielewe. Katika Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 3 Biblia inasema wote wakala chakula kile kile cha roho, wakala chakula cha roho, kipo chakula cha roho. So sio kawaida kula katika ndoto, kwa sababu ndoto ukila alama umeamka unajitafuna, nionyeshe chakula ulichokula, uweze ukakiona, kwa sababu ni chakula cha ulimwengu wa roho. Na wote tunajua kabisa ulimwengu wa roho ni invisible, unseen world, ni ulimwengu usionekana kwa macho haya, kwa ni chakula kisichoonekana kwa macho haya, ila kina uwezo kuliko hiki kinachoonekana, kwa sababu kile chakula ni roho. Ndio maana kinaitwa chakula cha roho. Wakati Yesu analeta habari ya watu kula mwili wake, walishangaa sana, mbona hawagawii mkono aliyokuwa nao au hawakatie shavu na kisu pale. Akawaonyesha mkate akasema, huu ni mwili wangu. Anausemesha mkate kwamba ni mwili wake. Kwa chakula cha ulimwengu wa roho, wachawi wanaweza wakachukua nyama makaburini wakaisemesha kwamba hii ni kansa yake. Wanaisemesha ile nyama ya unayokula wewe, unaona unakula mandazi kwenye ndoto, wameshaisemesha kwamba hii ni kansa yake itakayomuondoa miaka mitatu, itakayomuondoa miezi sita inayokuja. Kama Yesu alivyosema, huu ni mwili wangu, akausemesha ule mkate kwamba shirikini huu mwili kwa ajili ya kuwa na uzima. Hebu tuangalie, hiyo ni siri ya ajabu sana. Kwa wachawi wanaweza kuchukua
nyama ya mtu. Wanaweza kuchukua nyama ya kafara iliyotolewa au ni maiti, wakaichukua wanaileta kwenye ndoto ili usishtuke, watakuletea uone sasa unakula chakula unachokipenda. Lakini tayari wanakuwa wameshaisemesha, kama Yesu alivyosemesha mkate kwamba huu ni mwili wangu, mkate anausemesha kwamba huu ni mwili wangu. Kwa sababu ulimwengu wa roho, mtu aliye na nguvu ya kiroho ana mamlaka ya kufanya chochote kiweze kuwa chakula cha mwili. Wachawi wana uwezo wa kusemesha nyama za watu kwamba huu ni uvimbe wake unaotolewa kwa ajili ya upasuaji au kwa ajili ya operation atakayoipata baada ya miezi mitatu. Kwa unakuta umekula chakula lakini kinaenda kuwa uvimbe, kinaenda kusaa operation ambayo italeta hasara fulani waliokusudia wao katika ufalme wa giza. Hatukosi kuzijua ile za adui. Pokea mafunuo haya yatakusaidia. Tunasogea katika Biblia, tunaona siri hii katika Yohana 6. Yohana 6 mstari wa 53. Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake hamna uzima ndani yenu. Kwa kazi ya kwanza ya chakula cha ulimwengu leo ni kuachilia uzima fulani. Kwa kama umekula chakula kwenye ndoto, wanataka matatizo yawe hai, yani yawe na uzima. Kuna matatizo yalikuwa yamekufa ofisini, ghafla wachawi wa ofisi wanakutokea, unaona unakula kwenye cafeteria ya ofisi, kumbe wanataka matatizo uliokuwa nayo na bosi yawe na uzima, yawe na uhai tena, yafufuliwe. Yesu anasema hii ni siri ya ulimwengu wa roho, kula chakula cha kiroho, kwamba unapokula mwili wake, kwa sababu una nguvu ya chakula cha kiroho, unaachilia uzima. Tunajua kabisa unaweza ukawa umeombewa matatizo yakawa yamekufa, na vitu vilivyokuwa vinaleta connection, muunganiko wa matatizo vimekufa. Na hiyo unapokula chakula cha kichawi, vile vitu vinatiwa uzima tena kuendelea. Na wewe kuna ugonjwa labda ulikuwa unasumbuliwa na fungus endosomy, ukashangaa imekufa, umetumia madawa au uliombewa, vyovyote vile. Lakini baada ya kula tena chakula, mchawi anarudisha lile tatizo, anasemea kile chakula unachokula uzima au uhai wa ile fungus kuendelea. Kwa hiyo ni siri ya kwanza. Ulikuwa umeacha kufanya masturbation au umeacha kunywa pombe au umeacha kutembea nje ya ndoa, ile tabia haina uzima tena kwako, imekufa. Na hii ghafla unashangaa unalishwa chakula na mpenzi wa zamani, alafu unashangaa maisha yale ya kuanza kuchoka na michipuko psychic na masychic ya unaanza tena kuwa hai katika ile tabia. Ile tabia inapata uzima ndani yako kwa sababu umekula chakula cha roho. Kwa hayo ni makusudi ya kwanza ya shetani na wachawi wote kukulisha chakula, kutia uzima wa kipepo, uzima wa aina fulani, uhai wa kitu fulani kuendelea kufanyika tena ndani ya maisha yako. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, twende. Yesu anatupa neema.
tutajua upande wa pili napo unafanyikaje, kwa sababu chakula cha ulimwengu leo ni kile kile, hata kama hiki kinagiza hiki kina nuru, cha Yesu kina nuru kwa kuwa kina nuru ya uzima, hiki kina nuru ya mauti, hiki kina nuru ya mauti. Yesu alisema katika Yohana 8, mimi ni nuru ya uzima, kwa ipo nuru ya mauti. Na tunajua kabisa nuru inatoka kwenye neno, na neno anasema ni chakula. Okay, neno ndio Kristo mwenyewe aliyesema aulai mwili, maana neno akafanyika mwili. Usipate shida sana kula mwili wa Kristo, kwa sababu Kristo alikuwa neno, na huyo neno akafanyika kwa mwili. Kwa tunaendelea hatua ya pili ya chakula cha ulimwengu, no? Lengo la kile chakula inakuwa ni nini? Ya utusome maandiko matakatifu yanasemaje. Yohana 6 mstari wa 55 anasema, kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Kwa kazi ya pili ya chakula cha roho ni kufanya chochote kile ulichounganishwa nacho, ulichonenewa, ulichowekwa kiwe kweli. Kwa wanapoleta madhara labda ya roho ya hasara iwe kweli kwako, wanaachilia chakula kitakachofanya ile roho ya hasara iwe kweli kwako. Labda ni roho ya mauti unaunganishwa naye kwa njia ya vikao vyao, kwa njia ya manuizo yao, ni junyu, ni skadi wameichuma, wataleta chakula ile roho ya mauti iwe kweli. Binti mmoja aliambiwa na shangazi yake, unalinga sana, hautachukua lounge, hautaishi, wakati wote unasema unakuondoa. Alijua ni utani yale maneno. Akashangaa ghafla kwenye ndoto, shangazi yake anakuja, anamlisha chakula cha roho ili yale maneno ya yeye kuondolewa kwa kifo yawe kweli. Akashangaa tangu wakati huo tumbo limeanza kuvimba, likawa alipungui kama mtu mwenye mimba. Baada ya miezi kadhaa akafa. Nini kilifanya yale maneno ya yule mchawi yawe kweli? Ni kile chakula alicholishwa kwenye ndoto na yule mchawi, ili kuleta yale matokeo yawe kweli. Hiyo ni siri ya jambo. Siri ya pili ya chakula cha roho. Twende siri ya tatu. Twende siri ya tatu. Maandiko matakatifu yanasema katika Yohana 6 Yohana 6 mstari wa 66, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu yu akaa ndani yangu nami hukaa ndani yake. So kazi ya tatu ya chakula cha ulimwengu wa roho ni kuleta muunganiko wa wewe kuwa ndani ya roho fulani. Na ile roho kuwa ndani yako. So wachawi wanatumia hiyo neema ya kipepo, neema mbaya, neema ya kuzimu. Wanatumia huo uwezo wanapokulisha chakula. Wanataka mauti iwe ndani yako. Roho
ya kurudi nyuma mafanikio iwe ndani yako. Roho ya kukurudisha kwenye dhambi iwe ndani yako. Kwa kuna kitu wanakisukuma ndani ya maisha yako, kinaingia kwenye mipaka ya maisha yako. Kinaanza kuwa kwa watu wengi wamepata hayo mambo yamewafedhesha. Kwa nini? Baada ya kula chakula amekuwa tena ndani ya kesi fulani ofisi. Tena kuna kesi fulani pale kijijini zimeanza kwenda. Kwa sababu alikula chakula kilichomuingiza ndani ya kifungo fulani, ndani ya mateso fulani, ndani ya tamaa fulani, ndani ya magonjwa fulani, ndani ya umaskini fulani. Kwa hiki chakula cha ulimwengu leo kina kazi ya kufanya ukae ndani ya roho fulani. Kwa kama wewe ni mpendwa, wanataka wakuharibu, kufanya ukae ndani ya jango la kiroho, hujisikiki. Wanataka ukae ndani ya tamaa ya kuangalia mtandao zaidi ya kusoma Biblia, hujisikiki kusoma neno na kulitafakari. Wanataka ukae ndani ya roho ya upagani, ikifika muda wa ibada kwa kuwa chakula cha kiroho ulichokula haujisikii kwenda kwa kumwabudu Mungu kama anavyotaka ndani ya kitu fulani. Na unapokaa ndani ya kila kitu kunakuwa na muunganiko ambao hukua nao. Na ndio maana wakitaka watu wakae ndani ya matakwa yao chini ya kijiji, kama ni wachungaji au ni watu wengine ni wapendwa, hawataki hicho kijiji kiwe na maombi. Wao watakuwa na sauti ya kusema maombi ya namna hii yasifanyike. Kwa hili watu wote wakae ndani ya matakwa yao, wanawapelekea chakula kwenye ndoto ili wakae chini ya mapenzi na matakwa yao. Kwa unakuta wana silence, wananyamazisha kimya uamsho. Wanapiga chini ile nguvu ya watu kuamkia maombi. Tayari watu wanakuwa chini, watu wanakuwa ndani ya matakwa yao. Siri ya chakula cha kiroho. Hiki chakula kinatumika hata wakati mwingine unakuwa unaona kampuni yako, either ni ya vinywaji au ni ya pombe au ni kampuni ya samaki, wanaandaa sherehe na pewa kile chakula. Ni ili muwe ndani ya matakwa yao, watakachokitaka kwenye ile kampuni kichao. Ni muhimu sana ukajua vyakula vinatumiwa kuwaweka watu ndani ya kitu. Hatua nyingine ya chakula cha ulimwengu leo, twende tusogee katika Yohana 6 mstari wa 57. Kama vile Baba aliye hai alivyonichuma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. So unakuwa hai kwa ile roho. Anayekula mwili wa Kristo anakuwa hai kwa Yesu, manake anakuwa hai katika utakatifu, haki, upendo, unyenyekevu, uaminifu. Chochote kizuri kilicho ndani ya ufalme kinakuwa hai ndani yako. Unapokula chakula cha kichawi, wachawi wanaweza kutumia kile chakula ukawa hai kupepeluka nao, ukawa hai katika uchawi. Wengi wameunganishwa na nguvu za kichawi, wanaitwa blind witches, wachawi vipofu, kwamba wanafanya uchawi pasipo kujua, kwa sababu walipewa chakula.
chakula chalo katika ndoto kikaenda kunuiziwa na wachawi kwamba huyu naye afanye kazi yetu. So wanakuta kwamba wanaenda sehemu nyingi kwenye ndoto, wanaruka madaraja, wanapaa usiku na wanakuwa katika hali fulani. Anachokisema yule mtu akila kile chakula ambacho kimenuiziwa uchawi kwenye ndoto, akisema anakuwa na madhara kama mchawi. Akigusa vitu kama anaosha vyombo au anafanya vitu fulani kwenye ofisi, kama mikono yake inakuwa na uharibifu kama wa mchawi, anakuwa hai katika uchawi, anakuwa hai kwa ile law ya kichawi iliyopita kupitia chakula. Akishika vitu vya kanisa, watu wasikii tena kurudi kanisa. Akiomba na wengine wanasikia kulala usingizi. Kwa nini? Ametiwa roho ya uchawi kupitia kile chakula. Ili yoyote atakayeomba naye awe anapata madhara ambayo wachawi wangewapatia wale watu wanaomba. Yeye aulaye mwili wangu kama Baba alivyo hai, naye atakuwa hai kwa mimi. Kwa unakuwa hai kwa ule uchawi. Kama ni uchawi mweusi wa kuharibu vitu, wachawi weusi wao wanaharibu vitu kwamba kila kitu kisiendelee, kila mtu awe maskini, kila mtu awe na anapata mabaya, either watoto wanarudi shuleni wanakuwa majangili, wahuni, X-Men, watu ambao hawana mwelekeo kimaisha. Unakuwa hai kwa ile roho. Wakitaka ufanane, umehamia eneo fulani, ufanane na kile kijiji la ile lile eneo, watu hawafanyi kazi, wanakupa chakula wachawi, uwe hai kwa ile tabia. Wakitaka ufanane na watu wale, kwamba huwa wanaanza ujenga wamalishi, wanakupa kile chakula na we uwe hai kwa kifungo kilichopo kwenye maeneo yale, within that discussion, within that proximity, within that area, katika local area ile, wanapeleka chakula cha ulimwengu leo ili uwe hai kwa zile tabia. Kama wengi ni walevi na wanatoka na wake za watu, basi unakuwa hai katika zile tabia kupitia chakula cha ulimwengu leo. Hiyo ni siri ya ajabu. Yeye aulaye mwili wangu atakuwa hai. Asante. Tunasonga hatua ya zaidi. Tuko hatua ya mstari wa 58 katika ile Yohana 6. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni. Maanake kuna chakula kinashuka kutoka kuzimu, kinapanda kutoka kuzimu. Vyakula vingi watu wanakula kwenye ndoto vinatoka kuzimu. Si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Tuendele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha. Ukisoma